Corona cases are reducing, while most of the Kibera residents seem to have stopped following the rules and regulations put in place to control the spread of the virus. We spoke to some of them, and this is what they had to say. On the issue of Corona, I actually and totally and up to now believe Corona is there. Mimi mambo Corona, ndio tuseme ati haikukua. Kwa sababu ni ugonjwa na inabidi sisi wenyewe tujikinge. Hatujaiona watu wenye wanasema wanapata corona, hajai tuonyesha. Nasikia tu watu wamepatikana kiwango fulani, lakini hatujaiona audio yenye wamewekwa. Mimi vile mimi naona ina exist. Okay, it is a low rate because the fight is highly above the corona itself. We are fighting too much. Kwa mwoni yangu mimi naona tu tuendelee tu kufanya tu kuosha mkono, tuendelee tu kuvaa barakoa, tufuate tu story ya serikali venye wanasema. Juja tunaweza kuwa tunalenga na pengine hiyo kitu iko. Mimi naamini corona iko. Juu saa hii maisha ni magumu, kupata pesa imekuwa shida. Sasa hata tumekaa kwa milango, tumengojea corona iishe, haiishi. Yenye nafanya kama siamini, sijaiona mtu wangu akikonjeka corona. Ni ugonjwa ile ilikuwa na kujanga kwamba ile kali. Hata sisi kama bado tuko watoto tulikuwa natafuta dawa, ilikuwa natafutwa, inachanganywa, inapikwa, tunafunikwa na barangeti. Corona sahi iliisha, corona hakuna. Ndio watu sababu wamekataa kuvaa mask, corona hakuna. Yani pia tusipuuze tuseme ati sasa imeisha. Tunaweza sema imeisha na ndio sasa ikuja kwa level nyingine ile natukua tumetarajia.